Shalom shalom mwana Mungu. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Uko nami Pastor Peter Regnard. Leo nataka kushare nawe maneno haya machache, nikupe ufunuo na neema ya Mungu ikapate kukusaidia kwa maarifa ya neno lake. Maandiko ya kitabu kile cha Mathayo sura yake ya 4 kuanzia mstari wa kwanza anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 usiku na mchana. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Yesu akamjibu akamwambia, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo Yesu anamdhirishia shetani, jaribu Ibilisi, kwamba mtu haishi kwa mkate tu, haishi kwa kutegemea chakula, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu ndilo linaweza kumfanya mtu aweze kuishi. Kwa sababu maisha ya mtu hayako katika chakula. Ni kweli, ukitazama amefunga siku 40 mchana na usiku, mwisho anaona njaa, na shetani anamwambia jambo ambalo linawezekana na la kweli, kwa sababu alikuwa na njaa. Wewe ni mwana wa Mungu kweli, geuza haya mawe yawe mikate ili ule usiteseke na njaa. Lakini Yesu anamkataa, anamwambia mtu hataishi kwa neno tu, ila hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa nachotaka kukuambia mtu wa Mungu upate kufahamu siri moja. Unaweza ukaambiwa mambo mengi yakawa na ukweli. Mtu anakuambia jambo unaona bisa ni la ukweli, anakushinikiza ufanye au unataka kufanya. Ni kwa sababu umepitia dhiki, umepitia adha, umepitia majaribu, upo katika shida, upo katika matatizo. Mtu anakuambia ufanye jambo unaona bisa ni la ukweli na linaweza kukutoa katika matatizo. Usijaribu kufanya ikiwa sio neno linatoka kwenye kinywa cha Mungu. Ikiwa sio sauti ya Mungu, usijaribu. Kwa maana nyuma ya hiyo sauti, nyuma ya hilo neno la huyo anayekuambia, kama sio la Mungu, ujue kuna uharibifu. Ujue kuna tatizo liko hapo limeandaliwa katika namna sio. Kwa maana huyo shetani ambaye alimjaribu Yesu katika kitabu cha Mathayo, alienda kwa mke wa Adamu, Hawa, akamwambia maneno haya. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 kusoma kwanza mstari wa kwanza anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwito aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayekula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Unaona shetani anachomwambia, hamtakufa, ila mkila mtafumbuliwa macho muone, na mtakuwa una uwezo kufahamu, kujua mema na nini na mabaya. Lakini unaona, baada ya kwenda kule ile tunda la mti katikati, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, tunda la kutoka kwenye mti wa ujuzi wa mema nini na mabaya, nini kimetokea? Laana, mateso, mikosi, balaa, shida, dhiki na adha. Lakini alichomwambia ni kweli, kwa sababu wao waliweza kujua jema na baya. Walikuwa uchi, walikuwa hawajui kama wako uchi. Baada ya kula tunda walijua kwamba wao wako uchi. Ishu sio kwamba kujua ukweli. Ishu unachoambiwa neno linatoka kwa nani? Kama neno aliyetoka kwa Mungu, mtu wa Mungu, ninakusihi na kuomba, usisubutu, usijaribu.
Ni sawa ile mtu ambaye anatumia namna ya kutengeneza maisha yake kwa njia ya kuharibu maisha ya watu wengine. Usisubutu, usifanye. Mchana wa leo ninakusihi mtu wa Mungu kwa unyenyekevu sana. Usisubutu, usifanye. Ikiwa neno halijatoka kwa Mungu, usikubali. Kuna watu wengine wanaweza kukwambia mtu fulani mbaya, na uje kuona ubaya wake. Ni kweli anaweza kuwa ni mbaya kwao, lakini kwako hajawahi kuwa mbaya, na wala sio mbaya. Muulize kwanza Mungu, unahitaji kuondoka kwenye maisha ya mtu au la? Kwa sababu kila mtu ana kusudi na ametumwa kuja kuyatimiliza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa kwa baraka kwa mtu mwingine kama mimi. Anaweza kuwa baraka kwako kwa wengine akawa shida, akawa tatizo. Nakusihi mtu wa Mungu, sikio lako likafunguke kuanzia sasa. Usikie sauti ya Bwana. Usifanye makusudi ya watu wengine, usisikize maneno ya watu wengine, bali msikilize Bwana na kupe neema na kufunguka katika jina la Yesu. Mabaya yasikupate kama anavyopata watu wengine, maangamivu yasikupate kama anavyopata watu wengine. Yesu au upande wako, na neema Mungu ikusaidie kuyaishi na kuyatimiliza makusudi ya Mungu. Bwana Mungu akubariki sana. Neema Mungu iwe juu yako na kubariki katika jina la Baba yangu Yesu Kristo. Ukawe na neema, ukazidishwe, ukastawi. Masikio yako yakafunguliwe na macho yako yakafunguliwe, uone wema na ukuu na fadhili za Bwana. Ukasikia sauti ya Mungu kwa ufasaha na maelekezo, na kuyashika na kuyatenda kwa bidii, ili Mungu apate kufanya neno, apate kufanya badiliko, apate kufanya kuinuliwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nakubariki. Amen.